Namshukuru Bwana asubuhi ya leo, maana yeye amekuwa rafiki wa karibu, amekuwa Mungu mwema, ameandamana pamoja nami. Ninaweza kuimba na niseme Yesu kwetu ni rafiki. Bwana asifiwe. Nataka tukaweze kumtolea Bwana kwa sababu ni vyema asubuhi ya leo. Ametusaidia umbali huu. Na Daudi katika mstari, katika Zaburi 116 alikuwa na maneno kadhaa ya kusema kumhusu huyu Mungu, na ndiyo yale maneno ambayo ningependa tu, sitaki kuyaongea, lakini nataka kusoma Psalms chapter 116, na ili tukaweze kumtolea Bwana asubuhi ya leo kwa sababu ni vyema. Biblia inasema, haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamuita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida na kuzimu zilinipata. Naliona taabu na huzuni, nikalitia jina la Bwana, Bwana na kuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhilia akaniokoa. Nafsi yangu urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi yangu, machozi na miguu yangu na kuanguka. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Naliamini kwa maana nitasema, mimi naliteswa sana. Mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Sari wa 12. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote. Inadhamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako umevifungua vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu ya shukrani na kulitangaza jina la Bwana. Mstari wa 17. Nitakutolea dhabihu za shukrani za kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote, katika nyua za nyumba ya Bwana, ndani yako Yerusalemu. Praise the name of the Lord. Daudi akawa na mambo mengi ya kusema kumhusu huyu Mungu na kutangaza kuhusu jinsi angependa nafsi yake ikaweze kufanya. Ni kwa sababu ya matendo ya ajabu ambayo Mungu alikuwa ameyatenda. Mesema sitaki kukufafanua sana, lakini anasema ya kwamba nafsi yake itamshukuru Bwana. Ni kwa yale ambayo amekutana nayo. Ni kwa sababu ya mambo mengi ambayo yalichukiza, mengine yakawa ni magumu. Akasema ya kwamba alipitia hata katika njia za mauti, lakini Bwana akasimama pamoja naye. Katika mstari wa 17 anauliza swali ya kwamba nitakutolea dhabihu ya shukrani na kulitangaza jina la Bwana. Baada ya hayo yote anasema ya kwamba atamshukuru Bwana kwa kumtolea dhabihu. Maana alimtendea mambo mengi, lakini anasema jambo la kwanza, nitakipokea kikombe cha wokovu. Wapendwa, tumempokea Yesu Kristo, ametupa wokovu wake. Hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana, na tutalitangaza jina la Bwana. Lakini mstari wa 17 anasema ya kwamba ni kwa sababu ya mambo hayo yote mazuri ambayo umenitendea, Bwana nitakutolea dhabihu ya kukushukuru. Praise the name of the Lord. Ni mambo mengi Bwana ametutendea this far. Mwaka huu umefika mwezi wa 10, tulianza Januari, Februari, sasa karibu mwaka unaisha. Bwana amekuwa pamoja na wewe. Bwana amekuvukisha mambo magumu. Bwana amekushikilia mahali ambapo uliona ni kana kwamba kuna giza ambayo hautapita. Bwana alikuja na kuingilia kati akakusaidia. Praise the name of the Lord.
Daudi anasema baada ya kupitia mambo hayo yote na ugumu wote, anasema kila moyo wangu utafanya, mstari wa 17, nitakutolea dhabihu za kushukuru. Asubuhi ya leo tumtolee Bwana dhabihu za kumshukuru, sio kwa sababu ya mambo mengine mengi, lakini ni kwa sababu umbali huu amekuwa pamoja na sisi. Praise the name of the Lord. Ametusaidia. Wengine wanaenda kwa mambo yao, lakini Bwana hajakuruhusu ukapitia mambo mengine. Bwana asifiwe sana. The Lord has been good unto us. Tutafanya nini? Daudi anasema kile nitakachofanya, nitamrudishia Mungu dhabihu za kumshukuru. Praise the name of the Lord.